lakini pia lazima tuishukuru serikali kuu pia wazi wazi, kila mmoja asikie aone kwamba tunaishukuru serikali kwa kumjali mheshimiwa mufti, kumuunga mkono. Tunaishukuru serikali kwa juhudi hizi za mheshimiwa mufti, namna serikali inavyoziunga mkono, kwa sababu bila ya kuungwa mkono huwezi ukafika hata pale. Ile wataawanu, wataawanu maana yake saidianeni. Serikali lazima isaidie watu wake katika kufanikisha mambo yao. Na sisi kama Waislamu tunajivunia kwamba tunapata mchango wa kutosha katika kufikisha mambo yetu ndani ya jamii hii ya taifa la Tanzania. Baada ya kusema hayo, tuwashukuru viongozi wa baraza, hasa mashekhe wa mkoa. Ningeomba msimame kwa hisani zenu ili watu waone kama wapo mashekhe wa mkoa katika hafla hii. Asanteni. Lakini pia kuna mashekhe wa wilaya, msimame ili hadhara au hadhira ione kwamba kweli walikuwepo mashekhe wa wilaya. Sina haja kwa hesabu, wanawaona. Lakini pia kuna maimamu hapa, naomba msimame, maimamu wa misikiti, ili hadhira ione kwa mama imamu wamesimama kiasi gani kuitikia mwito wa mheshimiwa mufti. Kaidi. Mheshimiwa mgeni wetu maalum, umeona mwitikio wa viongozi wa baraza. Mimi nashukuru kwamba nimesaidiwa mambo mengi sana, ameyasema Sheikh Mahadhi, amenisaidia. Na hasa namna ofisi ya mufti na mufti, namna alivyojipanga katika kushughulikia kutoa elimu kwa watu wake. Ama swala la changamoto nitakuja gusa kidogo, lakini amefanya, ameeleza vizuri, sina haja ya kurudia. Na kila mmoja, bahati nzuri hapa kuna mashehe, hapa kuna maimamu. Maimamu ni wazuri kwa kusikiliza na kueleza yale aliyosema mheshimiwa pale, mtakwenda kuyaeleza vizuri katika misikiti yenu. Lakini si misikiti tu, na katika hadhara mbalimbali mkaitangaze Bakwata Online Academy. Faida zimeelezwa na mheshimiwa mgeni maalum, mwakilishi wa mkuu wa mkoa. Yeye kama mwalimu anasema, nafasi yangu mimi kama mwalimu, bali ya kuwa kiongozi, lakini pia mimi taaluma yangu ni mwalimu. Akaeleza yote aliyoeleza, sitaki kurudia, sitaki kuongeza muda. Mmemsikia yale aliyosema, mkayafikishe kwanza, mrudi mkayatalii. Sisi tunaenda kukuyatalii, kutalii, mkatalii yale aliyoeleza hapa, akayafafanua vizuri. Wapi mpaka sasa tumekwama kama baraza, tumechelewa kama baraza, ameyaeleza. Sasa nendeni mkawatalii kama maimamu, alafu ndio iwe agenda, iwe ndio mada, mkafikishe kila Ijumaa, msimame kuwaeleza waumini wa Tanzania kazi inayofanyika sasa hivi na baraza na malengo yake.
kazi anayoifanya Mheshimiwa Mufti ndani ya baraza na miundombinu aliyoitengeneza ikiwemo Bakwata Online Academy, ikiwemo Darul Mheshimiwa Mufti kwa ajili ya kuielimisha jamii. Lengo la Mheshimiwa Mufti na lengo la baraza ni kutoa viongozi wenye testi ya baraza, watoke viongozi wana ladha, wana dhauku ya baraza, msimamo wake ule wa alwasatia. Kiongozi wa baraza lazima awe na msimamo wa alwasatia, awe na mafuhumu ya alwasatia. Kiongozi wa baraza lazima ajue kuna kuliyati sita, kuna mambo muhimu sita ambayo hayo ni lazima kila kiongozi ajue na kuyashughulikia, ikiwemo kwanza dini. La kwanza dini, kila kiongozi aone umuhimu wa kuipeleka mbele dini, kuisimamia dini. Hili moja tu linahitaji kama dakika 20 au nusu saa kulieleza vizuri, muda huu haupo. Dini, namna gani dini ni muhimu kuisimamia. Dini ni muhimu kimaumbile ya dunia na kwa muendelezo wa mwanadamu na maisha yake. Umuhimu wa dini, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi ruha, na kuendelea. Dini mwisho, an aqimu din. Dini muhimu. Al-watan, kuna kitu kinaitwa nchi. Bila ya nchi hakuna dini, bila ya nchi hakuna maendeleo, bila ya nchi hakuna bila ya nchi. Nchi ni moja katika kitu muhimu katika maisha ya mtu, lazima uwe na mahala. Hiyo ibada huwezi kuifanya bila ya kuwa na nchi, tena nchi yenyewe iwe na amani, tena nchi yenyewe iwe na utulivu, tena nchi yenyewe iwe na mshikamano. Haya yawe ndiyo sehemu ya maarifa ya kiongozi wa baraza, awe na testi namna hiyo, ajue kuna nchi. Alwatania, awe na uzalendo. Tatu, anafsi. Nafsi ni kitu muhimu, lazima nafsi ilindwe, nafsi iheshimiwe, na mengi mengi. Kuna al-aqlu, akili. Akili lazima ihifadhiwe kwa namna zote, kwa nguvu zote. Taifa la watu wasiokuwa na akili, hilo sio taifa. Mheshimiwa Waziri wa Afya juzi ametoa taarifa ya kila unapowaona vijana saba, kuna kijana mmoja ana tatizo la afya ya akili. Nimesoma kwenye mtandao, nimeona Mheshimiwa Waziri anaeleza afya ya akili, tatizo la afya ya akili, na sababu zake ziko nyingi, ikiwemo madawa ya kulevya. Wanaonunua madawa wanaosababisha kuletwa nchini ni ndugu zetu, tunawajua, lakini unaponyamaza, usitoe taarifa, hakikisha unamdhuru mtoto wako, unadhuru kizazi chako. Kazi ya akili ni kupanga, kazi ya akili ni kutekeleza. Asiyekuwa na akili anashindwa kupanga mambo yake na ya wenzake. Leo kuna shida kubwa sana ya kukithiri kuvunjika kwa ndoa katika jamii yetu.
ndoa hazichukui nafasi. Mwezi umekufa, miezi miwili imekufa, miezi mitatu imekufa. Kisa nini? Kisa na mkasa sabali. Utamwona mtu amevaa nguo vizuri, amependeza, sababu sasa hivi watu wanawatazama watu katika muonekano. Ametuhadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukienda kwenye ndoa usiangalie muonekano, vile anavyoonekana mtu, amependeza, amevaa suti pendeza, kumbe ana afya ya akili. Umemwona binti sasa hivi, kuna mambo ya kujishepu. Vijana sasa wanajishepu aonekane katika muonekano anaoutaka mwanaume. Saikolojia za kina mama sasa hivi, wanawajua wanaume wanamtaka mwanamke gani, wanakimbilia kwenda kujishepu. Unamuona mwanamke shepu yake nzuri, anapendeza, imekuvutia, unasema huyu nisimwache barabarani akawa na wengine, moja nimweke ndani sasa, awe wangu, awe wangu peke yangu. Kumbe unakwenda kumchukua mwenye tatizo la afya akili, unamweka ndani, hakukaliki, unamtema, hanifai. Unachukua huyo na mwingine, unamwona mwingine mzuri kapendeza. Sasa hivi nimesikia ule Ruganzira, hospitali Ruganzira, mtu akitoa milioni 15 anatengenezwa shepu hasa ya makalio. Sasa sio alijifunza kwamba wanajua wanaume wanapenda makalio. Allah ala nabi. Kila binti anataka makalio yake yawe makubwa. Ndio wavu, ndio ndoano ya kumtega mwanamke, kijana wa kiume. Kwa kuwa watu hawasomi dini ile tuliyozungumza, hawamsomi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyewafundisha akawaambia, tumtahul mar'a li arba'in, mwanamke huenda akavutia kwa mambo mane yakamfanya ndio aolewe: jamal, jamalaha, uzuri wake, hasaba, heshima labda ya wazazi wake, mali. Mtume mwisho akasema, fadhfar bidhati din, hao wote achana hizo tabia zote hizo, hata kama zinakuvutia kiasi gani, nenda kamchukue mwenye dini, huyu utaishi naye, itafika. Ukitaka wakumweka ndani, awe chongo lakini ana dini, huyo ndio mzuri. Hana makalio, huyo ndio mzuri. Shepu yake hovyo hovyo, lakini ana dini, huyo ndio atakaye kufaa. Ukimwambia kaa atakaa, ukimwambia simama atasimama. Fadhfaru bidhati din, mshike mwenye dini. Taribati adab, utafaidika, utafanikiwa. Usipomshika huyo mwenye dini, usipomchukua mwenye dini, umepiga chini. Leo ndoa zinapiga chini kwa sababu watu hawafuati maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo akili lazima ihifadhiwe kwa namna zote. Ni katika mambo makubwa sita ambayo dini inayasemea. Mali. Mali nataka ifadhiwe, sio ya kutupwa tupwa, sio ya kuharibiwa. Uwezi kuchukua bomu unakwenda kuvunja msikiti, unachukua bomu unavunja chochote kile, unachukua bomu unavuruga soko. Ni mali ile.
ukiwa na testi ya baraza, ukiwa na mafunzo haya, uwezi ukachukua bomu ukabomoa mahala, sababu unajua ile ni mali, na mali ni ya Mwenyezi Mungu. Hata kama wewe unaimiliki, mmiliki mkuu wa mali hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuuliza siku ya kiyama, kwa nini uliharibu mali za watu? Sasa sina haja ya kusema mengi. Mkuu, yani mkuu wetu hapa wa mkoa anayemwakilisha mkuu wa mkoa ameeleza kidogo sana, lakini kwa ufundi mkubwa, na ninajua nyinyi maimamu na uelewa mkubwa kufahamu. Juzi mufti alikuwa anazungumza tulipokuwa Arusha, alisema watu wanafikiri kwamba mashehe hawajui kusoma, na nyinyi mashehe msikubali kwamba naambiwa hamjui kusoma eti kwa sababu hamkusoma sekula, na nyinyi mnakubali sisi hatukusoma. Juzi mufti alikuwa anasema, katoa mwito kwa mashehe, nyinyi mmesoma, na kila mtu ajue kwamba amesoma. Lakini kusoma, kila mmoja anasoma chake, na ndio maana Mheshimiwa Mufti sasa anasema badala ya kuwa wewe umesoma dini tu peke yake, usigande hapo, nafasi bado unayo. Anakuletea BAKWATA Academy, online academy, jiendeleze, ujue na mengine. Unajua Qur'ani vizuri. Sasa nyinyi maimamu, nyinyi mashekhe, mmemsikia vizuri mgeni maalum ambaye amekupeni hutuba ndogo, lakini ndani yake imejaa falsafa za kila aina, na hasa falsafa ya Kiislamu na maisha ya dunia, mazingira yalivyo sasa hivi. Unakuwaje shekhe wa wilaya, alafu mbele yako kuna eka hekta sijui kitu gani 10-20 ziko pale, msikiti wako hauna, wilaya yako haina, alafu unasema mimi shekhe wa wilaya. Wewe shekhe wa mkoa, kuna mbuga na mbuga, ofisi yako haina hata heka moja. Unafaa vipi kuwa shekhe wa mkoa katika zama za Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali? Unafananaje? Shekhe wa mkoa, bado unahimiza watu wajenge msikiti, unaingia watu 10, na baada ya hapo watu wanabanana, alafu unasema msikiti unajaa. Hakuna hata Darul Maarif, mahala pa watu kupata maarifa ya dini na dunia yao, mazingira yao na miongozo. Unafaaje, unafanana vipi kwa shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya katika zama hizi za Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali? Unafanya naye? Ndio alikuwa anayasema, ameyasema hapa mkuu, ndio tafsiri yake, kama ndio namfasiri sasa hii, ndio hiyo tafsiri yake. Tumechelewa. Lakini kwa kuwa Sheikh Abubakar Zubeir yupo, tumewahi wote, semeni tumewahi. Muda ndio huu sasa, yaliyopita sindwele, tugange yajayo, tujifundishe jana kwa ajili ya leo, kutayarisha kesho. Tuikumbuke jana kwa ajili ya leo, kuitayarisha kesho. Amesema watoto wa Kiislamu, baada ya muda tunawafikiriaje? Kama nyinyi wazazi mmekaa tu, ardhi zinaisha. Mtu akinunua ardhi, kinachofuata nini? Anapata title deed pale. Wewe utakwenda kuingia, unasema mimi Muislamu, mimi Tanzania, utaingia katika ardhi ya mtu huyo, mtoto wako atajinasibu na kujinadi, mimi mtu wa Tabora, hana hata heka moja. Utabora huu utaupataje? Na kila unapokwenda kumezimbwa, umeshafungwa tayari,
hapa yupo Ali Khamisi, hapa yupo nani, shafungwa eka 50, kachukua Ali Khamisi kisha zifunga. Ah, njoo wewe unaitwa Juma Saidi, ingia hapo, una kwa Muislamu huna nafasi. Tengenezee nafasi za wajukuu katika ardhi ya Tanzania. Ndizo wanachokieleza. Sasa kwa kuwa nyinyi ni mashehe, Mufti anasema nyinyi ni wataalamu wazuri wa kusikia, mtakwenda kuyafanyia kazi haya. Kuyafanyia kazi maana yake nini? Bahati nzuri Tanzania tuna platform, Tanzania tuna majukwaa ya maulidi. Mufti anasema maulidi haya ya kimkakati, moja ni kuelimisha. Jukwaa la maulidi, atafute shekhe anayeweza kuelimisha. Si kila shekhe anaweza kuelimisha kwa kuzungumza, kwa kuandaa mada. Sio kila shekhe. Wako mashekhe kazi yao ni kufundisha vitabu tu. Kala amesema Allahu subhanahu wa ta'ala. Asema kala hapa fi al-madhi Allahu fa'il. Kwenda kwenye nahu, kwenda kwenye mantiki, kwenda kwenye sarfu, kwenye kila nyanja yuko ana uwezo huo. Lakini kumwambia simama sasa, yatoe haya watu wengine kwa njia nyepesi kabisa, hawezi. Na huwezi kumwita sio shekhe, utakuwa umemkosea. Kila mmoja ana talent yake. Huyo anayesema sema hapa kama Ali Khamisi, ukimweka chini sasa minhaji hii ifundishe, hawezi. Huwezi kusema sio shekhe. Talenti yangu ni kuzungumza, si kufundisha vitabu. Sasa kila mmoja ana nafasi yake. Tuwatafute wale wataalamu wazuri wenye talenti ya kusema. Unapoandaa maulidi yako, muandae na msemaji mzuri, apewe nusu saa nzima, kama sio saa moja, aeleze dunia ilipo sasa hivi. Ndio agizo la Mheshimiwa Mufti. Aeleze jana yetu kama Watanzania, hasara za jana, faida za jana. Aeleze leo tuko wapi. Atuandae kuhusu kesho yetu. Nusu saa anasimama pale. Sio kusimamisha watu anakuja anachekesha, anakuwa yeye mzee majuto kwenye hadhara ya Mtume. Na nyinyi mnakubali mnacheka cheka mnaondoka. Huyu mtu akufukuzwa hafai. Makomedi katika hadhara ya Mtume, kwa nini? Pale natajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaelezwa Mtume sifa zake, kazi aliyoifanya, kama vile hapa tumekaa kueleza kazi ya Mheshimiwa Mufti ndani ya miaka minane. Halali hivi haya ametaka muhadithiwe? Nyie muone Mufti anapokwenda, mnataka muhadithiwe kwamba siku Mufti saa zote yuko barabarani, saa zote yuko huku anakwenda anakirudi katika mahadhara katika nini, saa zote anaonana na Uislamu, katoka kaenda huku anahangaikia baraza. Hilo la kuambiwa hamlioni? Sasa tumeambiwa na tunaona. BAKWATA Online Academy imetueleza habari za Mufti na nini, na BAKWATA Online Academy kazi zake tumeziona. Sasa sio aje mtu hapa tueleze mambo bla bla, alafu mimi mmekaa watu na mashehe wametoka mbali, kutoka masafa, mtu katoka Kagera kilomita ngapi mpaka hapa, alafu unakuja hapo unaleta nini ukomedi wako, alafu na sisi tunakuchekea. Kwa hiyo platform, jukwaa la maulidi ni jukwaa maarufu, jukwaa tukufu, jukwaa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale asimame mtu aeleze mambo ya Mtume, aeleze kuunganisha watu, asijeka anazungumzia kugawa watu, kuwafarikisha watu, kujinadi na kujitangaza yeye nani. Jukwaa la kumtangaza Mtume Muhammad.
kupitia majukwaa haya, andaeni program maalum ya kueleza BAKWATA Online Academy. Faida za wahamasisheni waumini kuchukua ardhi. Wahamasisheni waumini katika kutengeneza kuitumia network ya baraza. Baraza ni network, ni mfumo, ni chombo. Baraza ni taasisi. Si mnaona hapa? Si mnaona? Watu wote hapa ni baraza. Sasa mnataka nini nyinyi Waislamu? Utakuta msikiti umeanza. Msikiti unaswali watu 300, 500 msikiti. Zaidi ya kad kamat sala, kuongoza sala, hakuna kingine. Ndio kazi ya msikiti. Msikiti kazi yake kuswalisha tu. Msikiti ni kituo. Kina kila aina ya faida. Leo ndoa zinaharibika kwa sababu msikiti haufanyi kazi yake. Msikitini lazima kuwe na baraza. Msikitini lazima kuwe na baraza la usuluhishi la msikiti. Haiwezekani watu wanaosali watu 500 kila siku wasigombane watu hao. Nani anawapatanisha watu hao 500? Msikiti una familia. Unatoa mchango gani msikiti wa familia za waumini katika uchumi, katika malezi, katika elimu, katika afya? Mtoto anaugua, mtu muumini mtoto wake anashindwa shilingi 50,000, msikiti unashindwa kumsaidia, tutasema huu ni msikiti kweli? Ni kweli. Masjidun usisa ala taqwa ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun. Msikiti, ndoa zinaharibika, familia inashindwa kupeleka tatizo lao msikitini, changamoto yao msikitini, wanashindwa. Sisi maimamu tunawaona waumini wetu wanaachana kila siku, ndoa zinaharibika. Tumekaa tu samii mambo, unasubiri nenda kadhini, adhini aite watu gani? Na wakisha kuja wafanye nini? Kad kamat salat peke yake. Unasimamaje kama imamu? Imamu ni mtu mkubwa katika jamii yake. Maimamu hamfanyi kazi yenu. Ndio maana jamii inaharibikiwa hii. Katika elimu, imamu una mpango gani katika msikiti wako? Kusimamia waumini wako, familia zao. Imamu huwa kiunganishi wa familia. Watu wanagombana na kuja kwako, unawapatanisha. Wewe ndio imamu uliyofanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama wewe unafurahia kuvunjika ndoa za watu, tukukuita ibilisi utasemaje? Huyo ndio imamu. Msikiti lazima ulee vijana, ulee watoto, waelekeze vijana cha kufanya. Inakuwaje katika kamati sala peke yake? Kijana huyu anataka kuoa, msikiti umwelekeze aoe mtoto wa namna gani, aoe mke wa namna gani? Lazima msikiti uandae darsa kwa njia zote. Sasa hivi kuna BAKWATA Online Academy, iwepo msikitini. Kila msikiti lazima uhakikishe unajisajili katika BAKWATA Online Academy. Wengine waumini wako ndio, lakini hawana muda wa kutosha kuja msikitini. Hakikisha unapata hayo masomo na unawapitia. Unahakikisha kila muumini wako hawezi kuja msikitini kusoma, sawa? Je, basi mbona watu saa zote kazi yao ni kuchati tu? Saa zote ni kuangalia TikTok tu. Mbona muda wa TikTok wanao? Muda wa TikTok wanao. Lakini muda wa kujifunza mafunzo ya dini hana. Inakuwaje? Warahimishe watu wako mpaka wafike mahala waelewe. Msikiti jamani, una majukumu. Na nyinyi maimamu mnajua, mmeacha majukumu yenu.
Na kwa kuwa mnaona msikiti hauwalipi, mnakimbilia kazi nyingine kufanya, na ndio maana hambadilii. Mnaona kazi ya Mungu haiwalipi, mnakwenda kuuza dagaa. Hamtafanikiwa na biashara hiyo hata siku moja. Na kama dua yangu mimi inajibiwa, ningeliomba kumwombea imamu ambaye hasimami kuwasimamia watu wake katika msikiti wake, asifanikiwe anapokwenda mpaka arudi msikitini. Nilikuwa Kagera juzi juzi, mwambia shifa wa Kagera, shifa mkoa wa Kagera, mwambia mimi nimekuja Kagera huku nikakaa msikitini. Msikitini nimekaa msikitini. Nimekaa msikitini. Miaka sita niko msikitini. Watu tu wanasikia nasema, ah, naibu mufti, sijui kaimu kadhi, sijui maneno mengi, na mtasema zaidi ya hayo. Na mtanita warithi wa mtume, mtanita. Niliwaambia watu wa Kagera, nikamwambia siri yake, nilikaa chini msikitini, nikamtumikia Mwenyezi Mungu. Ndo sehemu ndogo ananipa hii. Naona majina mengi anasema, na atasema mengi. Basi kwanza siku ya tatu. Sasa kila imamu ambaye anaona kazi ya msikiti haifai, aende akauze dagaa, amrudishe Mwenyezi Mungu msikitini. Kwa sababu kila atakachokifanya mpango pakavu. Kaeni msikitini, Mwenyezi Mungu atawanyanyua. Fanyeni kazi ya Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali, mwito wake itikieni, mtapanda daraja, mtakwenda mbali kabisa katika maisha yenu. Si lazima uwe kiongozi mkubwa uwe nini, lakini yako Mungu atakayekupa, atakayekulipa, atakayekuonyesha duniani kabla ya akhera ujaenda. Mmetupa kazi ya Mwenyezi Mungu, mmeitupa maimamu. Jamii inahangaika. Hii ofisi ya mufti, kuna kitu kinaitwa Darul Maarif. Mufti katika jumla ya malengo yake katika upande wa elimu, Darul Maarif. Mpaka leo baadhi ya viongozi wa mikoa hawajaitikia na Darul Maarif, wala hawana habari ya Darul Maarif. Mpaka amefika mahala kukaandikwa waraka mzima, wamepelekewa mashekhe wa mikoa, hakikisheni Darul Maarif mnaunda. Wallahi wamelala usingizi. Mashekhe wa wilaya wamelala usingizi. Hivi kweli hamjui Darul Maarif maana yake? Kusema kweli, namsikitisha Mheshimiwa Mufti. Ananung'unika. Amefanya kazi ndani ya miaka minane kwa kishindo, kwa nguvu, lakini anafika mahala anaona kuna mzimu. Anaona kuna mzimu ambao unaziwia kupokea maelekezo yake. Juzi ananituma kuja huku, anaambia napata tabu sana, watu wananicheka na ile slogan yangu, nasema jitambue, badilika, acha mazoea. Nasikia watu wananung'unika, wanasema sasa watu kama hawajitambui si watambulishwe, asiyebadilika asiyabadilishwe, mwenye kuwa ambaye hataki kuacha mazoea asiachishwe. Anasema nikiusikia hii kwamba watu sasa wanataka mimi ifanye rishafu ya kutosha ndani ya baraza, lakini pia ninajiuliza, nimemwandaa huyo kwa kuipokea hii rishafu? Hiyo rishafu peke yake itatosha? Namtoa huyo Alhamisi namweka pale.
namuweka Sheikh Kambunda. Kweli kazi yangu ninayotaka ifanye? Pia anajiuliza. Au nitakuwa na fakhari ya kusema nimebadilisha watu? Namsikia Mufti anasema, yeye mnataka afanye rishafu. Anauliza hivi, mimi furaha yangu ni kufanya rishafu au furaha yangu kuona kazi yangu inakwenda? Amefika hapa sasa. Memfikisha nyinyi. Sasa msikae tu hapa Mufti, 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 lakini na nyinyi je? Na nyinyi mtakamtajwe. Tulikuwa na Sheikh wa mkoa, alisimama imara, alikuwa na moja, mbili, tatu. Tafanya kazi hizi, Sheikh wetu wa mkoa. Tulikuwa na Sheikh wa wilaya, amefanya kazi hizi, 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 hizi. Na wewe wakusifu wakutaje huko, na malaika wakutaje huko. Imamu wetu bwana, tulikuwa na imamu wetu. Ah, Allahu Akbar. Huwezi kuwa na shida. Huwezi kuwa na shida na imamu yupo. School fees yanakwenda kusaidia. Sasa unaweza kusema ah, imamu lofa anapataje pesa? Na imamu wetu tunajua. Imamu akinunuliwa gari, anunuliwa gari na mtu asiyejulikana, bali akamwambia imamu wewe chukua gari hii. Lakini waumini wasijue, wakawa hawajui imamu gari kaipata wapi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kesho utamkuta anauza mahindi. Kisa nini? Mwizi kaiba. Anakuwaje na gari imamu? Unayemuuliza kaiba wapi, kamuibia nani? Hana hoja, hana ushahidi, lakini hataki kumwona imamu pale anaendesha gari. Ndio tuko hapo. Lakini imamu mwenye takwa na ikhlas, anapokuja muumini wake ana shida katika familia yake, Mwenyezi Mungu anamletea mtu kumpa. Akisimama, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa salaam, kuna muumini wangu ana shida ya shilingi 20,000, mtoto wake hali yake sio nzuri. Atatokea malaika, Mwenyezi Mungu atamleta, mtamwona na sala nyingi pale, wala si mtu, ni malaika analeta 20,000. Fanyeni, fanyeni, mtaona. Mungu hajaribiwi. Atakuja malaika pale, ataleta, atampa 20,000 yule, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hangojei taarifa, anayajua. Imamu wangu leo atajua na watu wangapi wana shida gani. Watu watatatuliwa matatizo yao. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu. Ni wenyewe mnajua. Tatizo utekelezaji. Viongozi, nendeni mkachape kazi. Viongozi, Mufti ananung'unika. Manung'uniko yake, nafasi alizowapa hamzifanyii kazi, hamna uchungu nazo. Huu ndio jumbe wa leo. Mwisho kabisa, niwapongeze wale wote ambao wamejiunga na BAKWATA Online Academy. Leo mefika mahala mnachukua vyeti hapa, mtaharaji. Sio mwisho, huo ndio mwanzo. Kama ulichukua hisabu, sasa mbele yako kuna tafsiri ya Qur'ani. Kama ulichukua tafsiri ya Qur'ani, mbele yako kuna sira ya Mtume. Kama ulichukua nini, mbele yako kuna vitu vingi viko vya kusoma, jiografia. Kama ulichukua uongozi ngazi ya kwanza, kuna uongozi ngazi ya pili, kuna uongozi ngazi ya tatu, kuna uongozi ngazi ya nne mpaka kuendelea. Huo ndio mto wangu jamani. Msiishie hapo. Sasa mmefunguliwa. Funguliwa mlango wa kuingia na kutabahari katika kuzichukua elimu za aina mbalimbali. Kwenda uchungu pale mtuambiwa nyinyi hamkusoma. Kwenda uchungu. Hiki Kiingereza kinasumbua sana watu. Kiingereza kinasumbua sana watu, na watu wanajidai sana kwa Kiingereza.
Watu wanajidai sana kwa Kiingereza kusema, hata kama mtu hajui chochote, lakini kwa kuwa anasema Kiingereza anajiona yeye ni afdal kuliko wewe. Sasa vunjeni huo mwiko, kavunjeni mwiko wa lugha ya Kiingereza mitaani humu, tumechoka. Sasa kama shekhe wasome magazeti Daily News na mengineyo, unafungua channel za Kiingereza, unasikia na unasema na unaifikisha ujumbe. Huyu hapa anasema moja, mbili, tatu. Ya kusema yako mengi, hatuwezi kuyamaliza leo yote, lakini kila tukiitana tutafundana. Mimi sisemi haya kwa chuki, simchuki mtu yote. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, nayemchukia Mungu anajua, nayempenda anajua Mungu. Wala yeye mwenyewe hajui kama huyu ananichukia au ananipenda. Na wala sitaki, wala sipendi wewe unipende wewe. Kama utanipenda lillahi alhamdulillah. Lakini ukinipenda kwa unafiki nikuone unanipenda, sina haja ya mapenzi yako. Sababu inaweza kuwa siku moja ukanitilia sumu, ukaniambia ninakupenda, kumbe unipendi, unanipa sumu nife. Sina haja. Tunaambizana hapa, tunafundana. Haya ndio maeneo yenyewe kuambizana, hapo mwingine. Sheikh Abubakar bin Zubeir, hakuna mwingine atakayewaambia, hawezi kutoka nini mufti Rwanda aje waambie nyinyi hapa Tanzania. Atakayewaambia ni mufti wa Tanzania. Na mufti wa Rwanda wataambiwa waumini wa mufti wa Rwanda na mufti wao. Sasa mimi nimetumwa na Mheshimiwa Mufti nije hapa nimwakilishe na waeleza. Wala sina haja ya kitu wala kusema nawaambia, kwa sababu hapa malaika wapo wananisikiliza, wanatosha. Mungu ananiona, anatosha. Nimewaeleza, nimewafikishia ujumbe, mkaufanye kazi, msitazame mimi. Tazameni Mwenyezi Mungu aliyewapa kazi hiyo. Wabillahi tawfiq. Baada ya kusema haya, sasa narudisha hiki kipaza sauti kwa muongozo wa hadhara hii.